kutumia terms nataka ni mbaya sana. Nataka yeah? Ali. Ali angalia kamera. Sema aje. Inshallah. Unajua hii after 5 years utakuwa unajiona. Ukiwa na Moha hapa. Moha TV Kenya. Mtoa. Eh, ali maisha. Yaani ni maisha. Inshallah. Mwambie angalie kamera kiturki. Anapiga picha anataka kuleta kwao. New carpet Alhuda Masjid. Tumefanya kazi sana hapa. So kumbele tushamaliza. Kumbele tumeshamaliza. Quality, nataka kuonyesha carpet quality. Quality bana. Unaona? Zoom. Quality, unakanyaga unaisikia yani. Quality. Carpet quality. Inshallah. Nasemaje? Imemache. Nini hiyo?